Sasa umesema aje? Kioko, unajua, unajua mimi niko na dreams yani future. Hapa tunajenga future. Tujakuja kupenda na shule. Sasa nataka to date saa hii. We only have 4 years. Mimi si niko na 4 years. Mimi ni form 1. Niko na miaka ile ya kujenga future. Sasa ni kiwest. Nitapata wapi? Future utajenga. Hata sisi tukiwa form 1 tulikuwa tunasema mambo ya future. Imagine sisi tukiwa form 1 tulikuwa na hizo dreams. Saizi niko nazo, lakini unajua pia usikue serious na masomo hivyo sana. Hey. Ukianza kuweka sura ya masomo hivyo, ndio masomo ni poa soma, lakini fanya tu cheza, enda tu kidogo ucheze mpira, interact na watu. That is the only thing inaweza kusaidia. Unaona? Like for me, tangu kuja hii shule, ushainiona na msichana? Ah, sema tu kweli. Tangu kuja hii shule, ushainiona na msichana? The answer is no. Si ndio? Ushainiona na msichana? Ni wewe tu. Hata watu wanashanganga, eh, Kioko mbona anashinanga no form 1? Ni because my love for you is unconditional. Ae, kwa bonze metamba, walimu tomi na dieri ya kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Ae, kwa bonze metamba, walimu tomi na dieri ya kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Kuna biashara. Achana na hizo za kawaida mingi za makampuni, niko na ka biashara. Biashara gani? Nauza anga locks. Ah. Eh, naziuza eh. Eh, nauza anga. Eh, na wewe ni mwana biashara. Eh, hata ukiangalia vizuri si galia, yeah. Hii shule wewe ushaiona mtu amekaribia hizi? Hapana, sijaona mimi nakaribia. Hata wale wa BOG. Yeah, hata BOG hawajafikia. Hata familia ya za wanafunzi, hata hao watu wote wao wakikuja ushaiona hizi? Hapana, sijaona. Eh. Na sasa unataka kuenda wapi hapo unaenda? Eh, yeah, hapo nafanya angalie. Nitaangalia vizuri. Unaangalia vizuri hata angalia the color. Hata kala yako ushaiona, ndio ushaiona, unajua sasa kala sikatai. Labda unaweza kuwa brown, unasema nitaendanisha na mtu black. But ukiwa brown, tafutanga mtu si brown sana, kwa tu ni light kidogo. Sio dark. Dark wachana nayo. Dark ni mzuri pia. Sasa tena unajua kuna colors ziko dominant. Like unajaribu mtoto ana kwa maana huyo babake. Trust me, huh? Na tunakupea 1 week. To date 1 week tu. 1 week peke yake. Your life haitawahi kuwa the same tena. Angalia, imagine wewe umetoka Mombasa. Mimi nimetoka Machakos. Hauoni hiyo ni kitu poa? Haufurahia wazazi wako wakitravel all the way from Mombasa to Machakos? Sawa, saizi nakaa sina pesa. Nakaa kwetu, ndio mwalimu anashindanga amesema babangu anauza kuni. But kwa nizo kuni ni zangu? Si ni zake? Si ndio? So usiangalie background yangu. We just talk na uone vile maisha itakuwa, and then kwetu itakuwa tu poa. Kama unaonaje? Just give me a chance. Just give me a chance. Trust me. I will not fail you. Hii shule ushainiona na msichana? Ushaiona msichana hata nikiwa karibu na msichana? Mimi ushinda tu na vijana, tunapiga tu deals zetu na inaisha hivyo. But mimi na mambo ya wasichana hii shule sipendi. Wewe tu ndio msichana wa kwanza nimeona, na nikaona roho yangu na yako zinaingiana vizuri. So nipatie tu chance, 1 week. Your life will never be the same again. Sawa, nitakujibu. Nitakupa majibu. Si niko hapa unijibu. Risk. Si lazima mtu a think critically. I mean, inside the box, outside the box. So ni kupe time gani? Nitakujibu tuki kabla ya evening preps ya kesho. Promise. Haya, tutembee na wewe ndio wadhani wewe ni wangu. Mtu akikukaribia naweza mupiga vibaya sana.
Wacheni niwaambie sasa, mi place imefika. Mi akisiezi date wa mabungwa daru yetu. Like, guy, acha nikwambie, Kioko juzi alikuwa ananikatia. Ati ye babe, situi tangu kuingia form 1, nimekuwa nikirusha vibes, unitakangi. Nikamwambia sawa basi, but kuna vile utaweza na kweli. He, si nikamwambia nipe kinde, niende nikabai nini, mandazi canteen. Sema kwanza kuniuliza kaa utakula mapenzi. He, wacha nikwambie, mi nilimwambia, acha ikai. Sai, anacheza ligi ya form 1. Imagine mimi, form 4. Asisa ametoka alishinua kuni maintain akiendea form 1. Anaweza maintain form 1 cause anaweza tu anaweza mpeanga tie because uniform is good. How are you? I'm also good. Yes. Okay, my name is Consolata. Yes. I've come to see one of my relatives ako issue yako. Ah, relative. Eh? Yeah. Ah, na si unajua ni it's a weekday. So students are learning wakati una hata mzazi akitafuta nafasi anakuja weekend. Okay? Yeah, najua mwini, but I was just around the school and I just bring a small shopping juwa kuwa na anything. Yeah. Okay, sasa na ume security wameangalia? Yeah, wameangalia. So what you do, eh? Who is the relative? Sammy Kioko. Huh? Sammy Kioko. Sammy? Yeah. Sammy Kioko. Najua familia yao? Familia yao najua kila mtu. Najua sister wake wawili. Yeah. Na najua he has a small brother. Yeah, I'm and just... then his father is my friend. So how are you? How is Kioko a family? We are just distant relatives. Oh, but relative. Yeah. Distant. Yeah, distant, but we still have the same blood. Yeah. Well, distant relative umepitia kwa umbali. Yeah, I was just around. Ni wanafunzi wanapita huko. Simu ingia darasani na mnyamaze huko. Baki akasema tunatuma huyo. Yeah. Sasa tunaweza ongea na babake. Tunaweza mpigia na simu yako asalimie tu. Tuseme. Ama sioni kama ni necessary ndio nimeleta tu shopping. Sasa just because I trust you nitaenda nimuite na msiharibu wakati, okay? Yeah. Just talk to him. 1 minute, maximum of 1 minute. Say hi, then go, please. Okay. Next time you are coming, just pass by on a weekend, maybe. If kama ni lazima. Sabu wanafunzi wanasoma, you interrupt, eh? Yeah. Anatoka hapa na unajua ni kijana amekuwa mtukutu siku hizi. Sasa uki interrupt kidogo, anaacho akikumbuka. Kwa sababu si unajua tena wengine wetu labda hatujatoka zile familia nzuri. Mm. So anaona mtu wa familia maisha ya nyumbani inamrudia. Anaona mashangaa analia kwa nini darasani. Kwa sababu labda aliona relative akakumbuka nyumbani Mungu wangu sisi. Unajua wengine wanataabika sana. Wengine ni mabiashara za chini sana kama za kuni na hata wewe unajua ndio. Kwa hivyo ni sawa. I will call him. Just say hi to him. Mm-hmm. Then please leave. Continue. What is your name? Karen Koech. Karen, you have a very bad handwriting, eh? Ensure that you have improved on your handwriting. I will try. Let me see your work. Uh-huh. Underline your answers, okay? Yes. Uh-huh.
This answer is incorrect, eh? Mm-hmm. You have done a good job on this too. Correct this one. Otherwise, you are doing good. Let me see your work. Continue, continue. You have not started. Where have you not started? I must continue. Yes, continue. Make sure that you have finished your work, okay? Yes. Yeah, you are good to go now. Good work. You have tried. Actually, you have done a good job. Mm. Mm. So, another thing. I want to see you seated there, okay? Okay. In the next class, excuse I want to me, see Malina. You. How are you? Sorry for the interruption. Yes, you can. Just come. Mm-hmm. So, as I was saying, the next class, you should ensure that you're seated here. Okay. And you, what is your name? Douglas. Yes, Douglas. Douglas, you should sit here, okay? Okay. Yes, in the next class, because I've learned that this girl is not doing anything. Mm. Yes. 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 Mm. And if you continue with that habit, I will punish you. I will take you to the headmistress, okay? I'm sorry. Yes, otherwise, I don't have much. Our time is almost up, eh? Yes. Yes. Yes, we will meet in the next lesson. Take B. No, I have another class to attend to after the break. Leo mwalimu unaona kwanga strict. Eh, hey, by the way, thanks manze kwa kunitembelea, but eh, hey, manze ungechoma. Sasa umemwambia wewe ni nani? Simwambia mimi ni family. Mama anaweza choma. Si nilikwambia tu mambo ya shule utamezeshia tu. Na si ningekuwa hapa around mkono nikuje nikusalimie nikikuletea ka shopping jamani. Mm. Ma tumefanya fit unajua at least. Sasa kasi wewe sijunge na kwa daje. Manze bado kwa fit niko na kumiss. Na mimi. Eh, shule inaendeleaje? I'm going to go to the next one. Guys, kindly subscribe to my YouTube channel. Finya kitu ya red. We are a new one. Subscribe. Ona mtu anaenda na watu hawana huruma. Sio subscribe. Ni kitu gani? Imeandikwaje hiyo inafinywa? Imeandikwa subscribe. Imeandikwa subscribe. So kama umeona kitu imeandikwa subscribe, finya hiyo. Nitamaliza finya. Finya. Unda maliza huyu finya. Ah, pia mimi niko na talent, pia mimi naweza imba. Ah, pia mimi na bamba. Yani gani?